الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه الأجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, taendelea na darasa yetu na nitazungumzia kuhusu sifa za mke mwema katika Uislamu sehemu ya pili. Dada zangu katika iman, mke mwema sifa yake ya tatu ni kwamba mke mwema ni yule anayemfurahisha mume wake pindi anapomtazama sura yake, yani appearance yake, sifa zake na mavazi yake yamfurahishe pindi mume wake anapomtazama. Yani anapaswa awe ni mwenye kujiandaa kwa kumtii na kutimiza maamrisho yake bila ya kuchukia na bila ya kuwa na kiburi. Imepokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu ambaye ameeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa juu ya mwanamke bora, akajibu, mwanamke bora ni yule mwenye kumfurahisha mume wake pindi anapomtazama, anamtii pale anapomwamrisha na haendi kinyume juu ya nafsi yake mwenyewe na mali yake dhidi ya anayoyachukia. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari na ni hadithi namba 5954 na kadhalika imepokewa na Imam Muslim na ni hadithi namba 2107. Dada zangu katika iman, namna hii ndivyo anavyotakiwa kuwa mke mwema kwa njia ya sura na sifa. Anatakiwa kutilia uzito yani mkubwa juu ya sura na muonekano wake wakati anapokuwa mbele ya mume wake. Kadhalika anatakiwa kutilia uzito na kutilia yani umuhimu kwa kutimiza maamrisho yake, hamu yake na haja yake. Kwa masikitiko dada zangu katika iman, kwa masikitiko makubwa, wanawake wengi miongoni mwetu yani tunatilia umuhimu kujipamba na kujipodoa tu wakati tunapotaka yani kutoka nyumbani kwenda katika sherehe au mkusanyiko na mfano wa hayo. Lakini mume dada zangu katika iman anapoingia nyumbani yani anamkuta katika mavazi, anamkuta yani mke wake katika mavazi mabaya na harufu mbaya, yani anamkuta na sifa ambazo zinamkimbiza kutoka kwake. Aidha pia kuna wanawake miongoni mwetu, na Allah tuongoze sote, ambao ni waasi na viburi, yani wanapuuza waume zao na kuwakasirisha. Mwanamke huyu dada zangu katika iman anakuwa ni mwenye kuleta maisha kuwa magumu, maisha ya taabu na maisha ya udhaifu nyumbani kwake, na anakuwa ni mwenye kuizika nafsi yake mwenyewe kwenye kaburi. Imam Muslim amepokea katika hadithi sahihi yani na ni hadithi amepokea katika hadithi yake sahihi na ni hadithi nambari 715 kupitia kwa Jabir radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja wenu anapofika wakati wa usiku kutoka safari asiwajie familia yake, yani asimshtukize mke wake usiku. Kwa nini? Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ili mwanamke ambaye mume wake alikuwa hayuko aweze kujinyoa, yani aweze kujitayarisha vizuri, na mwanamke wa nywele zake zilizovurugika ambaye nywele zake zilikuwa haziko sawa aweze kadhalika kuchanua nywele zake na kujipamba vizuri ili kumkaribisha mume wake. Dada zangu katika imani, hapa kuna funzo tukufu kwa mwanamke, nalo ni kwamba anatakiwa kumkaribisha au mwanamke anatakiwa kumkaribisha mume wake kwa ukamilifu wa usafi, sura nzuri na yani manukato mazuri. Hili ni haswa pale ambapo mume wake alikuwa hayupo au amesafiri. Hili linahitajika dada zangu katika imani ili mwanamke kuweza kujiandaa na kujitayarisha. Hili linahusu hata kufanya utaratibu wa nyumba na muonekano wake. Aisha radhiallahu anha ameelezea kwamba alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka safari, nikawa nimefunika mapazia yangu na yalikuwa na picha. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiona akairarua na kusema, watu watakaokuwa na adhabu kali siku ya Kiyama ni wale wanaoingiza viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala au wanaoigiza viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika iman, tukafanya
mto mmoja au zaidi. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari na ni hadithi namba 5954 na kadhalika 6107. Kwa nini dada zangu katika iman aliweka pazia haya? Kwa nini Aisha radhiallahu anha aliweka pazia haya? Ni kwa kuwa alitaka yani atakapoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake akute nyumba na yeye mwenyewe katika sura nzuri. Dada zangu katika iman, katika hadithi hii tunapata faida kwamba mwanamke anatakiwa kutengeneza nyumba yake na kuipanga kama ambavyo vile vile inatakiwa yani kwake kujitayarisha maandalizi kwa njia kikamilifu na kukutana na mume wake kwa njia nzuri. Hizi zote ni sifa zilizokuja katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam za mwanamke na mke mwema. Pia dada zangu katika iman, miongoni mwa hayo ni yale yaliyopokewa na At-Tabarani katika yani Mujam al-Awsat nambari 1743. Imam al-Albani amesema kuwa ni sahih katika sahih nambari 3370 kupitia kwa Anas bin Malik ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, je, nisiwaeleze wanawake wenu kwa nini yani nisiwaeleze wanawake wenu peponi? Yani mke mwenye sifa zinazosifika na kazi yenye kubarikiwa akawa ni mwenye yani kustahiki kuwa peponi. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mwanamke mwenye mahaba na mwenye rutuba ambaye pia anapokasirika au akafanyiwa vibaya au mume wake akakasirika, anasema naweka nini? Anasema naweka mkono wangu kwenye mkono wako, yani sitosinzia mpaka utakapofurahi. Yani kumaanisha hatolala mwanamke ule wala kufurahi mpaka awe radhi naye, yule mume awe radhi naye. Kwa masikitiko dada zangu katika imani makubwa, kuna wanawake miongoni mwetu yani wanaolala pasina kujali waume zao wamekasirika usiku wa kwanza au usiku wa pili, usiku wa tatu hadi mwezi mzima, hawajali kana kwamba yani dada zangu katika iman, jambo hili halimhusu kabisa na hajali kule kukasirika kwa mume wake, kana kwamba yani hatokuja kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na kumhisabu kwa matendo haya anayoyafanya. Dada zangu katika iman, yani sifa ya nne ya mwanamke mwema dada zangu katika iman, yani mke mwema ni yule anayemtii mume wake. Dada zangu katika iman, mke mwema anatakiwa kumtii mume wake, na katika sifa za mke mwema ni yale yaliyopokewa katika As-Sunan ya Al-Baihaqi juzi ya 7 ukurasa wa 82 na Imam Al-Albani amesema kuwa ni sahih katika As-Sahih ukurasa wa 3380, yani kupitia kwa Abu Ubaida ambaye ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wabora wa wanawake zenyu ni wale wenye mahaba na wenye rutuba, walio na maafikiano na wanaohusia yani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na waovu wa wanawake wenu au wanawake zenyu ni wale wenye kuonyesha mapambo yao na wenye kiburi na ni wanafiki. Hakuna yeyote dada katika imani katika wao, anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna yeyote katika wao atakayeingia peponi isipokuwa watakuwa ni mfano wa kiasi cha jogoo zilizo na madoadoa meupe kwenye mbawa na makucha. Dada zangu katika imani, zitazame hizi sifa alizonazo mke mwema. Na miongoni mwa sifa sasa za mke mwema ni mke mwema ni mke mwenye mahaba. Hii ni sifa ambaye ni tukufu na yenye kusifiwa kwa yule mwanamke miongoni mwetu mwema na yule mke aliyebarikiwa. Bimaana kumaanisha kwamba anapenda kufanya kufanya aweze kupendwa. Hakuna mwingine anastahili mapenzi haya kama mume.
Yani, mke anatakiwa yani kuhakikisha ameshinda kwa kuweza kuyapata mapenzi ya mume kwa maneno yake, muonekano wake, matendo yake na tabia zake. Pili, yani mke mwema ni mke mwenye rutuba, kumaanisha azae watoto wengi, na ni sifa yenye kusifika kwa mwanamke. Mwanamke huyu ni katika wanawake bora. Ikiwa mwanamke huyu yuko na ila yoyote au maradhi, ni jambo ambalo halitomdhuru, kwa kuwa sio jambo ambalo amefanya kwa kupenda kwake kukosa watoto au kuwa na watoto wachache au hiari yake. Dada zangu katika imani na kadhalika, mwanamke bora wanawake bora ni wale walio na maafikiano, yani kumaanisha asiwe mkali na mgumu, yani hardliner kwa mume wake na kwa watoto wake. Anatakiwa kuwa msikivu na mtiifu. Hatakiwi yani kuwa ni mwenye kiburi na majivuno, na hatakiwi kumdharau mume wake, na kadhalika hatakiwi kuwa muasi na careless. Dada zangu katika imani, kadhalika mwanamke mwema wanawake wema ni wale wanaohusia, kumaanisha yani mwenye kuhusia na kumliwaza mume wake na kusimama karibu naye. Anatakiwa awe ni mwenye kumsaidia katika kumtia Allah subhanahu wa ta'ala, na kila kinachofanya kuleta furaha na maafikio katika nyumba yao na katika ndoa yao. Na kadhalika mwanamke mwema ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumaanisha yani sifa hizi yani zinakuwa ni zenye kunufaisha. Kwanza pindi mwanamke yani atakapomtia Allah subhanahu wa ta'ala, leo atakuwa ni mwenye mahaba na mwenye rutuba na maafikiano na mwenye kuhusia kwa kutafuta mambo ya kidunia na sio kwa ajili ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa hizi hazitoleta manufaa wala matunda yoyote, wala hazitozaa matunda yoyote yani katika maisha ya ndoa. Sifa hizi zitamnufaisha tu akiwa anazifanya kwa kutafuta nini? Kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na akaishi juu ya uchamungu wake katika ndoa yake. Na kadhalika dada zangu katika imani, katika sifa kadhalika ya mke mwema ni kama yani ilivyokuja yani muovu ya wanawake zenyu ni wale wenye kuonyesha mapambo. Kwa hivyo wanawake mwanamke ambaye kwamba hana sifa bora ni yule mwenye kuonyesha mapambo yake, bimaana walio na kiburi. Kwa hivyo sifa ya mwanamke yote aliye na kiburi ni yani katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inahesabiwa kuwa ni muovu, na kuna mafungamano baina ya kuonyesha mapambo na kiburi. Mwanamke anayekwenda nje barabarani na ni mwenye kuonyesha mapambo yake, amejipodoa na kujitia manukato, marashi na vazi lenye kubana mwili wake, ili shetani aweze kumfuata nyuma yake na kuleta fitna katika jamii. Mwanamke mwenye kutoka kwa sifa hizi anafanya hivyo ili apate nini? Mwanamke mwenye kutoka yani kwa sifa, yani si mwanamke mwenye kuonyesha mapambo yake, anakuwa na sifa bora zaidi. Dada zangu katika imani, takomea hapo kwa leo na tutaendelea na sehemu ya 3 ya sifa hii. Shukran jazila.